asifiwe sana kanisa. Amen. Leo tuna matangazo saba ya ndoa. Moja ikiwa ni mara ya kwanza, matatu mara ya pili, na matatu mara ya tatu na ya mwisho, na yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa kati ya ndugu Tuzo Pius Kiando na dada Tumpe Joseph Mahenge. Ndugu anaishi Sandali, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Baba yake anaitwa Pius Not Kiando na mama yake anaitwa Basilisia Kids Kiando wa Makete, Njombe. Dada anaishi Makambako, wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Alizaliwa wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Baba yake anaitwa Joseph Liseja Mahenge na mama yake anaitwa Rosemary Mwanayo Mahenge wa Rungwe, Mbeya. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal, Temeke, Dar es Salaam nchini Tanzania. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu James Katana Kaviha na dada Penina Shani Kenga. Ndugu anaishi Taraza katika gatuzi la Tana River. Alizaliwa Taraza katika gatuzi la Tana River. Baba yake ni Katana Charo Kaviha na mama yake ni Talita Kadziche Charo wa Taraza katika gatuzi la Tana River. Dada anaishi Msumarini katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Mtondia katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni John Kenga Gona na mama yake ni Mariam Karisa Charo wa Msumarini katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal, tawi la Msumarini. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Ndango Mwazaha Njeka na dada Luvuno Mbega Mwembe. Ndugu anaishi Kadzao Kitui katika gatuzi la Kitui. Alizaliwa Miyini Makamini katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Mwazaha Njeka na mama yake ni marehemu Nyamvula Dona, aliyekuwa mkazi wa Miyini Makamini katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Mdomo katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Mdomo katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu James Mbega Mwembe na mama yake ni marehemu Chidodo Mbega Mwembe, aliyekuwa mkazi wa Mdomo katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal, tawi la Kinagoni, Mdomo. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Peter Otinget na dada Karo Mkimba. Ndugu anaishi na buti Mkono katika gatuzi la Ibanda North. Alizaliwa Omelera katika gatuzi la Central Division Mkono. Baba yake ni marehemu Oranit Vincent na mama yake ni Esati Angela wa Kaderu Kobun katika gatuzi la Ngora. Dada anaishi Bunyonto Sel Nkoma katika gatuzi la Bukongo. Alizaliwa Bunyonjo Sel Nkoma katika gatuzi la Bukongo. Baba yake ni Ronald wa Maungu na mama yake ni Judith wa Mbuyu wa Bunyonjo Sel Nkoma katika gatuzi la Bukongo. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal, tawi la Ngora, Uganda. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joshua Elugo na dada Alice Mary Iyogil. Ndugu anaishi Mirima Kiriadongo katika gatuzi la Ibanda North. Alizaliwa Omelera katika gatuzi la Soroti City. Baba yake ni marehemu James Opolot na mama yake ni Aguti Janet Mary wa Omelera katika gatuzi la Soroti City. Dada anaishi Tidiek katika gatuzi la Ngora. Alizaliwa Tidiek katika gatuzi la Ngora. Baba yake ni Amriat John Peter na mama yake ni Akelo Stella Rose
wa TDA katika gatuzi la Ngora. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi, tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal, tawi la Ngora, Uganda. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Emmanuel Mwachiti Ngome na dada Elizabeth Mboze James. Ndugu anaishi Dumbule Kinango katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Dumbule Kinango katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Ngome Mwachiti Mwazengele na mama yake ni Saumu Mwachiti wa Dumbule Kinango katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Makamini katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni James Nahera na mama yake ni Mwari James Nahera wa Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi, tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal, tawi la Kinango. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Steven Kombo Kalimbo na dada Joyce Mjeni Rua. Ndugu anaishi Likoni Mombasa katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Mwangulu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Ruben Kalimbo Kombo na mama yake ni Lois Mwaka Msomali wa Mwangulu katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Ngauro katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Pastor Samuel Rua Mwarua na mama yake ni Lucy Amina Dena wa Makamini katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi, tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal, tawi la Mwangulu. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi saba, tunaomba kwamba neno au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu ili hao maharusi wapate kusaidiwa wakaweze kuanza na kuendeleza vyema maisha yao mapya wanayoyaendea. Amen. Yeah.